kwezi wangalizi wa tukufu wa Facebook FM, kwezi washirizi wa tukufu wa Radio Kazi, kwezi wangalizi wa tukufu wa hizi siti mbali na mbali, ikayao zojifunga tena nasi harmo ulimwengu, kwezi wako mwereka yao ngamjunda hundani nusuyo hanu ngamjunda obonze walika yao ni ustahamilia ni urudunga harma imalahu matukufi ya hanyu karudoka na ngabo nusuyo kawa makati yanu rahako wajafungua ngabo wika yao nusuyo makati yanu ngwajihunda o harma zila tabu za mfunguo ngwajihunda o harma zitara uhe makati yanu. Shari mnika ni okana usiku wale unu lera hamada zinu. Lazima rije usoni mwani. Rije rimunishizeni uhusu shaitinu washa kifujari. Rafanyi washo uligo ila sekestrasyon yafanishiha. Aurambe prisa notaj yafanishiha mfumtanu ya kajuzi. Usuze ntumbili razifanya ihusha mrube umagobani. Rijeru nisho wa komora wakana hena mrungu wa buzahahe, hena mrungu tikelezoza ya jibiwa. Kamujo wakana tina ujwa ndrithishe mrungu ikaya o. Izoyanza o. Shanga mjo wakana mimi heli ya hangu. Daparoto za mrua dabu. Hawakana amini master ya hangu. Kawanduka nguwa nienga oba hari mikadodi ya wandru, mikadola piza mhuwa hedaula, mikala piza maraisi, mikala piza mawaziri. Sha miuhamba, yuzo nifikiri yo, miuhamba, uwe ni uhangu ya kutangazaji, ti unishie hawa gym life umi yobo nchiju. Sha kabati tabu, weni mungujo fikiri, wajo kanza fikiri. Sha anga rutu harimi, sha rane janji harma, ezajiri, uhusiche tendo alabiri wa show. Lazimani bie mhono watanga husoni maa. Umjua itara mjini mahususu usoni ma almarhumu manama ikayao Musa mdohoma ya fariki dunia ikayao mrumishu wa hile shirika la Komori Telecom ikayao Musa rikari jihundu magubani umhaziu zina kumena shenda ya ukana haka utuhumla ukana haka mungoni mwa andru fwashitu wa shakasha jira kama fungu ambabe magubani. Abongeri jula na yabo na nziya walhamdulillahi rabbil alamin. Rika ushili ya na nonronro. Abongeri habadingwe dunia ikaya o. Wanduwe nji nguwa ujiwu mwawu. Hale manza wa mtasha mafira. Abongeri ikawajibu ni. Nibehe umhunu watanga uo usonima. Ze fami usonima wanzani wa Musa ikawa paramu mjwe wecha na mjini. Hamarabili nsae samaha usonima. Mamudai haki wa hangu. Kaya hoi video yinu kabati na mla. Kaya hoi nga bando watahasamaha tena. Na washukuria heze hazipwado wa mana wazifanya hoi. Mavuka kaya hoi ranzi metri Fahari, ranzi metri Mujahidi, metri Idrisi, metri Tajidin. Nguwa wenji, metri Fahami, nguwa wenji. Mamudai haki wenji kaya hoi, nana wasai kaya hoi. Wawujitolea fidia. Wawujitolea ilihuja wali wanihia harmazi da wazahatu kwa tunashuna na wafumbu manupia. Changwa wenji. Mwabeshe marahaba. Shani watahe sama hawa ukana. Intervasyo ya inubu wa Komori. Njawalaha. Njawala shawir. Jokiri kanga buwa. Wasujo jibiwa. Jokiri kanga buwa jibiwa. Shangi wa wajibu nije. Nielezo wa Komori. Usweza jiri. Hawkana si wanadamu. Jokiri. Hawkaba nefumda runga mnendoa usenema. Jiju desurikisho. Mtujua banefumda runga joka ukandazimi. Tasele tile nguwa tifungwa tena. Iza kauzungulia wala jafikiri kaba na ubedi ya fungwa bata haa. Shwa umwene lezu wa Komori. Ikatire nguwa atire jeziwa magubane ya ukatire nguwa. Shwa umwa Komori nguwa juu juu izu mimi ubedi ya mshangama. Izu lo harma leja famula hangu. Rahane janji harma ze madda izo tena. Lathima waja u. Lishukurie. Mdumisha hangu. Usonima. Isuteka ya o ranziba la hatanabanu. Ngeni yo usoni mwangu, wakatile na mru. Haluna mru mshika ya ongu, ungu mhono zu yafanyao. Aungu mhimidio, aungu mkakarbunaya, aungu msutene. Abunge yo fursu wa muhimu. Ya
mbisha marahaba ya mamukana mimi bidile mshangama ngami fieri nae lazima ni mbisha marahaba mamukana izo wandu wa johamba chishio dinamna ina mungu johamba izo joka hanza nga wadumla pizza nga wanduka yao hata ntuwa minikate mdu mshangwa paru wafumwa mbaba hanusha mungu wa jivyo ya mlapize ya mezo joka hanza ya mkabati tabu yo mnezi mungu nge yao mungu mbika yao fungo tumu ya kamili kusubutu ya harmaze rezo zino harmamwezi mtu kufuwa manda unu hasubuti kweli kweli habe nye matu haba nungu za utokaza mwana nyandrabu weka jaduga haa tanzia shangu wa mbubari kama wanduwa juu jibiwa mungu wa mbubanga kama wanduwa juu mdemi ya koti na malaka tina hata mausha hilo nukotoka yonti shanga kama mbubanga kama wanduwa juu mjibiwa wanduwa juu mdemi ya koti no wanduwa manda wa obo muna wa sami mimi ya mwambionu nondo kana in dunia wanduwa kama wanduwa kada sina o jana leo inu kwa watu ngabu wanduwa kaya o wakana proje za hero madhani inu kwa watu ngabanduke yao wajua sweleta rao ya leo inu maulu kwa watu kwa naukaya wakana rite de mautiri dungu abongo wanada mikaya wajibi wao bangu wajua ujibiwa bezi hanyo za unga wajua ujibiwa baane ili ya ube idiga mjua ujibiwa banga mbu joni para ya nifereche balabahi atofunga maha bahi cha wanduwa manda wao lazima Nyezi mungule ujo waswarifu, shano mbukadwe shelea. Mbukadwe shelea be mauti, itende, iritende mauti ridungu. Mbukadwe yati hini hata wakati, ya doone mauti wa sulibano. Ngeadwa mbukana, bobe hidi, bala wakati wo, ngejoka ya tetrotari. Joka tetrotari. Mbukadwe shelea, wakana ngujwe nkazandrabo, ngujwe nlapiza, ngujwe ndea. Na bala mimi, njaparo fumba baba hanuto kayonzi. Ngamfanyo hazinu, njaparo ubukuru. Njaparo hamba tamanungo kajafala mkataba na mimi nawe kujaparo na baba hanu kajaparo hadi simbaba hanu sha hujibiwa ulapiza hujiba unde banga bo wandu ajo ure makots abanga ru amanda omnezi mbuna jedeke ya haweze mozao mitino poro fumbwa mru akana ngo tuna mru yambe kana beidi bala olange dina zadi bala olange olango tuna ko wandu wala wajomba ha ngo beti salamu ngo na pere foto ngo dunga wazadi Wajoro wangu wala ngo na wangu wafanya za serikali sha ubeji ndelo jangu chakaba titabu yende namna mika zina unta kazi na ushangaza wala tina uparu nji harma wandu hamanda wao ndoa jibwa ndo hamba hamara saa na ndio wanokana wanzo ni pale mtu tasama kwa hata mpaka ndaba hainu ze telefoni zangu ntini hizo ndio maana kwa wanzo ni pale kwa chindo ni Parisa telefoni mda kanaze telefoni ya kazirenga kati moroni arante arimpaka mbeseli mfumla rao maudu Chelo wangu kwa wananzishia unto wajibu wajofika ile kiburi au no telefoni nzinizo. Abange tika ndani fala na remarque wa ranzi ngeni jeni nji harma ezajiri umva husuo efumsa. Kwezi bwa komori tirengwa otage si hibwa hauna bitirengwa otage ni bandi ya wandi kaya au nsi hao Fano hazo harma wizara ya mahakama na nusu yao fano hazo mahakama na nusu yao fano hazo gendarmerie ngamjuna nua le swala dinu haukana trop c'est trop wanga wandu wangu abantu afikiro kana bano mimi ubeidi wanunga mjibiwa hena usiku ndo bano na magobani anga bandu kangu afikiro kana bano ilange nando plaisir kabati tujibiwa ni hetsi mdumshe sibayo perodinare ngwayim kana rengwayim Chatimdum shakamwadi. Ha? Kaya o skombalo ndo la pitali nera na paro na kalo gendarmerie baro ndo la pitali. Ni paro na rengwa ni habisiwa magobani. Ketika na bandika ngwa firka bala balaza ngeng ani balaza ngam jibiwa ndo kwa manda zile. Abandu wa manda wao mtuwa mbia mezi ngwa wa hundu anizo zini hunda o. Shakairi kamdu haja dhuku. Awandika ya ngwa ambayo kana. Abaundika wangu amboka na abala ubeidi hola hatrahi mana hafungula leo maudu nyinyi mloma revolutionary na mjimo ni mabaki daharu magobani ikakoni ma revolutionary ikanga mtoka babo titrahi bati fungwa tifungula abana mboka mitretre ikasha choko za mboka titrahi ndizo na mboka mitretre abage kawaji woni fanare marki wa uranzi ngeni jeni njia harama ezajiri Nimbenile ni bwakomori uhuche chetendo ikayao disho nafanywa washo. Na sina panza ikaya lumaha ziuzili
uishirini tiparofanya direkti wangu. Tiparofanya direkti wangu tionesa ukana ngaranzao e wizara ya mahakama wabu anketi wanu wajue ze maali za rumishi ya harmoa ze audience special za kaufanishi ya mahakama husu ze agresyo seksuel haukananga tukumu ya ukana mapesa yanu kajarumishi ya heze nzi ya zaladhimu yao di makani mana hamba ngao yao, ngao shahidi ngao yao wizara ya mahakama, baadhi ya madhamana mahakama wafalase procedure tileti ishili wa gendarmeri siso usoni wa juge wa matafiti juge hanimete su control judiciaire baanda yao timambia juge ya ukana anjuge ba nanimete kusuri nene puente sha ntina dura ya urongo wa harma the réseaux sociaux ntina dura ya urongo wa harma radio ntina dura ya ufana nungo ito kayonzi timambi tiamba kutufana direct tiamba ukana vanu kabati mrulona ruhusa ya uzi ya mbuya tirongowe hakaho rongowa inu dura constitutionnel kabati mrulona ruhusa mbuya zembuya tirongowe nga mrujani puente sha kaunizia tirongowe bo juji kutina haki ukayo haki yangu siba ibanu mimi inde sharia yangu ai inde hazi yangu ntina hazi katinda inu inga mjoka uyoshije kwa inde hazi yangu mi journalist nga mfano hazar maradio mbaya RSM 13 nga mfano hazar mapaji mbaya Facebook FM donc zo kweli nja suive decision ya juge juge handrenge bandara tu suive dossier hiyo jati fana direct uhusu ya mafura ya hidrokarburi ya ukana nge mkini hao ya ukana abana panza banu waketabu ya mafura ngunu bwa komo rinoti pia jati rengwa tibaliwa tibuhoma gobani bahari tikana mtemuhani batu tibaliwa yao tiso mahakama ya mahakama wenye unifunga wanosa ukana shetendo na tuhumlo ni show kashijakanti tilejeziwa sha juge d'instruction elle a révoqué ordonnance ya kani place ya mandat de dépôt ya kani mettre sous contrôle judiciaire banja ka respecte les mesures zile na barati fana arma simu anje do ndaka pointe cha juge a profité sur cette hydrocarbure ila hende hanifungu magobani baada ka 3 jours na zifana magobani juge haja han libere so siku na ka libere wa ndaka na tuna contrôle judiciaire akanga bwana fono tafauti tambani rohi tiroha njabado nene pointe ranzia hata na banga sina zaidi ya mezi mfukari bandara hajuje janipara simono juge wa mahakama tsamba monsieur le juge otu kufa kairuni pare ujoni shilia harma shetendo shila shahema pesa na bokana gemkinyo ka jarumi luandro ujoni shilia harma le ala hilo edosiyo yake senga dingosi juge hani jibwe le ala lahahi hana bokana he hanyo ha hana bokana katina wakati wa unishila banga na dosye zinji. Saba okay. Hata juzi. Jijani besha konvokasyo. Hanamba ukana. Ngebidu yo ujajani ushili harmale su alalila. Tende. Hende kabaja kama enjo mahakama. Jijani boka enda zao baka baja kama enjo. Saba juka dayor. Mimi nga mimwade. Ilande mfumne. Saba mimi nga mimwade. Hamba enda zao. Senzangu. Hata mfum tanu. Tiparo, kaya onga mjobe ya risala banu kusoni mwa Komanda wa brigade de recherche Komanda mlatamu Kwa umuhu msehe londondo Shaka mjobe ya mesaje banu ni mambi yonongo mbiti Ya ideo Ya ideo kana Karna ujua rilo bamba Ye mfum tanga Mrumisha wangwa fanishi hamadi Simbalia Rendo wa doktori Doktori ndia mangalia Hamandishe malalao, tiruhaka molo farmasi ratahe malalao, damina madame. Tiparwa ni mlata amu komanda wa brigade de recherche. Hanambia ukana, ube inga wenda huu, tamanga mimoroni. Sika husa hunu jandarmeri, tabayu koza zidi. Hanamba koza zidi. Chatika husa hafer personel. Tamanga usiri mungu komanda, anambia baba numika, ni mustehe jandarmeri, mustehe mahakama, minja poroporo ni jandarmeri natawa. Nuhenda. Ndaporo poro mahakama na tawa muhenda hakamu asume kazi yangu ekati rongwa naye ha tsi fungwa ekati rongwa naye ti devie yo haki ya mahakama ni hukumu ndaporo haraya harmere suala hilo yo haki ya mahakama
Chanja ekanjarangwa na hii. Ikanjarangwa na ikan yani ikanjarangwa na hii jarinda nongo nsirewa tidulumiwa bahe maisha yangu bure. Donc mlatamani para tambokana kozazida ba kozazida mu sa faire ngu personnel. Donc c'est le gendarmerie charane jatimizia mutimizia bonanza c'est le gendarmerie c'est déposer madame d'ahon c'est le gendarmerie hana bokana banu kauna convocation tsayinu rahamba rukubadie usomaha kama ni juge d'instruction tsaba hai wale juge wenga mina tsayinu yani besha jana mfumne na hende batu kama nje ingabo gabaza badilia donc sibadiwa kusona usoni usiha usoni mwa juge juge wenda hula hende hana biokana amuwezo magobani bakuja kauja wa point baada mezi shende anachukua biro na chukua ile biro yake baada mezi la pia na kauja ndani mwambie na boka sina wakati anabaga muwezo magobani bakutuja wa point sababu monsieur le juge engo ni uzo magobani na abukuja pore ni kakirtasi ya unaambia ndoja ne point kama jaka hata control judiciaire ya kirtasi ya unihezo magobani hindi eba no shahidi ukana mimi lazima nje ndo point njaja au shahidi ngoda huu nambiye mba anengu nonese ushahidi ngonda huu anambukana kataka ujarno debate ngoho magobani c'est le juge ndogo yonyangu mabati viole kontrol judiciaire yoba hanu nasine ukawa mdebe jane puwente awye mdu ya nonese kontrol judiciaire indwa kwa usikuna kwa uroho magobani hamu iso njakana kontrol judiciaire bo juji juji hara baga mnuzo magobani mnuzo magobani hanibadia rane janja za shamburube wakanga bo ala diru kaya mbu kwa libe nwayabo nane janje za shamurobe sha harenge kiltas kaya mbu manambu kaya la prizanotage ye kiltasi juji ya irenga kaho ni place manda depo de kiltasi ila ya hosku ila ya kaurevoke kwa zutoro judiciaire ya december 2020 hende harenge kiltasi ya vira yu hende ha imprime hasinye hanike majandarmu harenge Ariwa ni uzoma kubani. Ikaunga mla umwe majandarmi ya ukana. Wanu, jandarmeri inga sina wakati wanu. Kabati raia kaufana konfiansi ya jandarmeri. Ha. Kabati raia kaufana konfiansi ya jandarmeri. Shanga sina panzaba lutena. Ya komanda wa ya jandarmeri. Komanda Ramadhani. Hajamu ngono hamanga wanzo kubadili he muendo. Strukturizi njika zitiloo. Rongozi nje jandarmeri ngefanyao. Ha. Nungozi nje jandarmeri ngefanyao. Wanuwa kwa uzile mea kotsi. Formasyo zinji. Bekeze formasyo zifanyu wa bandu ya majandarmu. Ngaruto kana kairiba hirahanizo. Kairike muhuwa ya jandarmeri. Hadwore nga ze malizinu. Za ufaneze formasyo zinu. Hadwore nga ye hulatenu. Na hulamba hilo wanikawe hila. Hawkaneze formasyo afanya hawka sina mradi. Na mna je jandarmu. Ujo ujore nge kirtasi ya vira. Ya vira. Uyekzekwite kirtasi ya vira. Unibano na nchema kubani. Kirtasi ya bira. Eza kadwabili tena hamale suala hilo. Tikadana mbeuka na mwana komanda. Mlatama. Mimi, hena usiku kanga mnitao jandarmeri mnipara mihuji. Njaparo tawa. Chaka mambu karanzi leo, utiparege telefono wa mbago nipara batina huji. Kakunja nipesha konfukasyo tina huji. Hawkaneze nungwafa na juzi. Uname kakwa niparara maferi personeli. Na bala ila piyeju wakahanza uja nizi magobani. Ujoka unambia ukana ila konfukasyo. Tijo huja. Mimi mwananzi. Tijo huja. Shauna bekana mferi personel. Na bala. Ila mferi nduwa jata taya bala. Awenge. Ikale o jandarmeri nga mnitaha. Badika mumba jidi ya nipara. Na mjo huja. Chakea ya nipara. Tukono mlata mudi ya nipara. Komanda mlata mudi ya nipara. Mimi ube ila mshangama. Sina huja o jandarmeri. Awenge. Kala mjuka kupuwa ntondoa bingu ipuwe. Ngejo puwa isosu kuwa. Shati sina huja. Hakati fikiru kana. Yonsu tuzoka wana dimumba istehi. Weni istehi yu na mnistehi. Kamna ujua mwende mafane sekestrasyo ya mana damu. Kamtina droa jandarmeri. Kamtina droa mwende ekzekwite. Kirtasi ya nrabo. Mwende marega mbumumba zize prizo ba. Banga manzawa. Ame gamna teprata za kata nimbi tokana. Ranzile wa yinu. Gamdwe mesajinu. Gamdwoka kujwe ishe mesajinu. Ranzile wa yinu kamombo jandarmeri. Ike jandarmeri nguwa nitahawo. Kwa janibesha konvokasyo. Mwajani parson ziani wanjusi wanibalo dahi. Tena ushina nzizi. Shati na huenda. Ikale yo jandarmeri kwa ntahao. Tiwono ni meru ya mlata mudi ya nipara. Tina huja. Ranzile woyinu kwa mzambuba nukleri tina huja. Na minga mstaze ntutisho za hati. Mwenipara muhuja. Chalizua fana juzi.
kachadunga nzia za kisharia hata banda yao wanibadia wanhezo homa gobani wakomori homa gobani kaya oga mjona midele suala hilo na homa gobani luhusu onrolo shamurube husui hawa ilu homa gobani haka mseon wawo namna za sura za kazabadili haka hawa ketinyangu hailu homa gobani shanga mduka huja ewa nweza jiriba nuhindi hato mharba tuinuwa juha ha? Wakanza wanarete wadu wanifunga eza jiri hindi eza jiri ndo kanati katifana direct ikawa nga miyamboma asume nga miyamboma ya ukana ewaziri wa mahakama katina duwa itoka yonzi ya unjiya harma ezi aferi za hema juji ya ulota rumwe mahakama ya ulombia juji ukafunga funguwa katina duwa itoka yonzi hakuenda kwa ajali ya homrengo hangu ndio de video na ifanya bana na bukana ministre de la justice hende hanti mru magobani hanti mru magobani ikajuja fungua mru emruo nguko yaba ndo para ministre ambo kana mru chafungula mru mumdaho amru mu Tanzania yabo afungula sababu hindi afungula ministre kajajibiwa waboka emru katuro haya ministre hajibiwa haya mru nguro haya tabukana yoti haki hizo gazimenyao zetu chuzo za hatu. Izo gazimenyao sharafu wa zae mahakama. Ha? Gazimenyao sharafu wa zae mahakama. Ministri kuna ujua unjia. Armazi aferi za hema juiji. Mwono hata ministri nafana direct ya conference. Hamba ukana ngonu wangali ya wanduwa instruksyo ya walibere. Mwono ministri hasubuti. Harma conference de press. Hamba la memuari ya maavoka. Wafanya memuari wa ibiharme kurdapelu. Ministre hajaka huyo soma kwa ma conference de presse na yule ukaka uzo haramu harma harma sharia imavuka kwa zijuao wandu wa sharia kwa zijuao tabokana ministre wa justice zia baka zilisao ngazimenya sharafa za mahakama ngazipua usheo ngazimenyao tizone sabani ngamzile jozo ngamzambokana ministre kutina haki ngazimenyao sharafa za mahakama kuna ujua leo wendwa hii simbroma o magobani na bonga bo juju instruction nga o procureur de la republique warenga o amri ha wendwa hii simbda bado zizia tiziamba bangu ngamzambu uzende zaka kwa ajad ministre enda afanye ye prison otage yangu ila akwenda prison otage mimi mana ngongo wa bantu kwa mtu samahe mavoka mana ngongo wa bantu ngamabukana ila ndaka nafungwa tikatire ngwa otage tikata levewa ndale zajiri hakata no mahakama batina chama magobani batina kirtas joka yonzi e kirtas ya nibalo no mahakama kirtas ya december ya 2020 na yu haram iyo haram ngamza boban iyo haram donc tibalo chama no magobani bala no magobani titilwa lo epep kaya o kinyume na hizo ndoamba obano yakana obedi hamana nabdala Ubedi katulongoza na Abdalla kinyume kwa maskini wanadamu wa Mwenyezi Mungu wa Sami. Sielida mchodoma gobani wakao ushahidi wenjua kayao. Si Abdalla Abdul Hassan ruhairi kanthiri hadisi rabano goza hatu kuswe hazi usu na si azinjia zamba yao. Njoa ina fana dakika 10 yao tijatirengwa titransferwa shambrube. Kao shambrube hiyo yonde batiman 0 mungu nimeze batiman 0 za magobani. Kaya wanadamu kwa juwawe batima hiyo. Rika ya wanadamu mengo shenda na mfukare haramai batima hiyo. Kaya ule wa batima hiyo hama kontinere ya karantipia. Ta kontinere ya karantipia ngeo ku ule he batima hiyo. Wandu mengo shenda na mungo, wandu mengo shenda na mfukare raka ulala haramai ye batima hiyo. Batima kaya abo Wengulalo hata masihu hajua ni kema na nyamba mba uwai. Wengulalo hata botasi hajua ni. Onodo menajo kaka batima hanwa ulala. Harame batima hiyo. Kabatima hanwa utosha hituwa. Ushababi wa maha kumena mfukare. Wanda maha 26. Mwanga miloda honi ihu. Wamna batima mzima. Yo tile batima kuhu tile lakuru. Yende batima naka ulala. Kabo anruwe njua dhulu mishiha walo ihu. Harimu za fedha gresso sexualizini kwa ngarjo uzija harimu mpango mahususi ya ukana ngotsongona mru ngena rankuinyaho nena mru
Hendamba bala ula kanzara nge mwana, mbwela ya rekwa fuloma gobani hantwaifu. Ushababi ulo iho wakomori. Yetoma ya hensinu, yende atuluwa iho tukogulu mwa nusuya hao ze peniza hozi hisa. Nusuya hao kaya yao, wafungwa, yaka uladimuwa beneficie, remise de peni, wanduwa ulo warengwa wa hantwa ya mwa tukogulu miyongwa yao. Tituluwa iho, kaya otele tiwono, Muhammad mwana nge yao, Tahir Minhaji nge yao, Zainu nge yao, wanti piongo ula kuru ni iho, Tentuwa parisa yao, chene wati ulubahana kaulala, tika ulala shambrubi. Shambrubi, alhamdulillah, tiparisa mana ama, kaya o, wa mdo mshukuria, wa shiurobe ni, kauti mpaka nifumbele zinalahe vangu, ya kaujuka, harima godoro la M+, mna godoro wa M+, kayonga mambo wa ulikaya o, wa mwafikiri kwa magobani, yolo teni, mungu ya tembe, mna godoro wa M+, ay, mna plus, mna espace, Manaka takabdaka godoro. Mna espace wa M+. An espace ya mna godoro wa M+. Ya manama uo. Haka u. Tika ulala nda minae. Ani hanabukana. Kama tima hanabu ulala. Mana. Shamburube jaya. Donc. Holala yu nge nadimuo. Soa ulibe mduwe plasi. Soa ulome udo. Uwea lale. Hata katrori. Ya juhe. Ulale. Hata obotrasi. Ani mdome na jena mna yu. Manama uo. Ya kau. Nikamba plasi yao. Rilale bahanu wadzima harima shetanda ishu. Ukabatiza usiuha. Ukamu tungula zowai wa hemba ufena mnainu bae. Kabatiza usiuha. Mungale unia yu natiluwa yabu. Kabajaha dirisha. Ngabo mnaturu mtiti ulo yabu. Kabajaha dirisha. Ile juotu ulo bahani yabu. Mwana tuluwa wabaziziwa. Harima ibati mabeyo. Zihali kazi jaka nyangu. Zihari kazi jaka nyangu buwa komori. Hawa kesi nyangu da honi iho. Chabda adu Abdu Hassan. Nge harima batima inruaji kaya ho. Kwa mbalo moroni. Nge harima batima iho. Azonjoshu na mambia nibano. Lukabda lange mnono. Alhamdulillah. Nge habo. Na ingo nesu kana. Kana uroje iligoni. Wakumura tise tuwa maya. Nge habo nge mnono. Lujoshu na mambia nukana. Tadisila ika kumenda mina he. Apre tuja titolwa. Titulwa shambrube. Tibakigo. Hata usiku wa jana. Jatambo kana. Jua prepare kaya o tambukana ile amri za tolwa ni baadhi ya madhamana wa juu ukantula shambrube baida tula shambrube wanaweza baki utukane ngo tula sebili eti fanya eti wando eti la pizando mimi ndapora la pizza mru mimi eti la pizando nja la pizza mru nja de mru bai wandu kwa tuta nuga zaka ne domana ya tambilo kangore ndunai Na kena ukiri. Kena ukiri ukana dhwamana kakwa mbilo kana urende nai. Aho. Tabaka angwe dhwamana nga zedo nai. Hendande nge antayamu. Ya mvulu mbahi bahi bahi bahi. Masihu na yabita yuka wati masihu na siuha. He hawa nziru. Ilo dahoniyo. Amange. Kukanti na kaule taku. Haramai direkti imu. Sikahanza libi lili hau fubi. Usweni mwai hawa ya jiri. Mambini kwa wakomo na ukana. Ila prison otage. Ya bandhu ya wandu wafanyo hazi. Kwa minister de la justice. Na bandhu ya wandu wafanyo hazi wa mahakama. Wandrenga. Wandrenga mateka. Tina ushitaki. Haukana tifana plenty zinji. Tishitaki ngizo yabo. Kajaporo rudi ya bahanu. Kajaporo rudi ya bahanu ngizo yabo. Tina ushitaki. Changa mjo ushitaki usweni mwamine zimu. Kawe mashitaka ya hae, wukana zimshindao. Hamdu shitaka usweni mwamine zimu. Wukana wangufaneze nungo zila. Jamsamihini. Na mnezi mungu mwononi, haramungu zimtu kufa Ramadhani. Zinungu kondo na rendo. Tishitaka inu usweni mwamine zimu. Na mini pale raisi wa hedawula wukana. Kolonel Azaria Sumani, raisi wa hedawula. Wende muhu wa heze nshutwisho. Wende muhu wa heze sharia. Wende gara wa heze institution. Ze institution za hatu nga ziru wariluwao. E waziri wa ye mahakama. Nguruwari hiyo ye mahakama. Ngutafadu ye mahakama. Harenge mahakama ya harende kitea. Waziri katujua tafauti ya waziri wa mahakama. Na procureur, na juge. Na womulika yao. Ari ye hakimu. Nga mzambo wangu. Wavui. Ari ye hakimu. Amangari mpara wabana raisa ukana.
regaze do manazaho kana mwantsimili wekula ohamba ukana enda umomu doko zingoni bahinga muma waziri wahu walue yabu mawaziri yao ezemdiwe wenda wo nukawo sisomo nti nukawo sisomo nti mawaziri wao na honga ondona o ngwa walibwa mishahara shezemdiwe za hao nukufale namle ya kutuwa harima yezi kuna uzira mbuwa bahayi ni bwana rais shanga mwa katika yao ngwajwe leo kana zinu ubedi ambao kwa mbonuko za kwendi heze tuabia za mawaziri wao wafanyao ngwa uwenji mawaziri wao ngwa inda umbiyo hena mdu wendo mbiyo yata haize faida za nafusia za hai sha karna ule jaydingweni suha njume hena mdu kutu wabayo zato kanza yambe vala ila cinema vala ila seri sha mdu na jehunu ya jafanya seri au mdu watuania na jehunu ya jende magobani ya daba kia wadahari ikakoni mdu watuania mbatame ukana mimi partia hangu yabane partia hangu yoda huu kuketina uruhunu mimi siwa mdu mdu na jehunu ya jia wane zori wana hu fikirika abdu hasanu wa hanu yalo ya maparona ndo katile mdu mshahe ikambu mshahe kajapia ya mbeshe ya kataparona mdu ama inge watike mdu ukangujo kwa uja ya manipile mdu shahitwa mimi katifungwa ya mdu kahumu mwana ya mdu mshahangu ya mdu mshahangu ikambu mshahangu kajalime shamba hindu mikali mba hindu umagobani abange mbati trompewa ni nombro dovi au mdu na atopare manane ulo hunu ya njiye huna dofa naze direct baka fongu ya dumbeshe shahula henu ya fungwa ngutungone nduzahe sevre sisu hanjume singarifano zinu heze mwone niya ura aminikazi dezaza hatu shabatike mdu kamutu kawira dingoni ya ukana wala ula mhara wala ula jau wala ula jau baange tuko mtoka ipuse mdu hendia aa nungu jofanya he konsiansi ya mdu he konsiansi ya mdu amdofanya hazi yangu he na mnanjo shinda tukamu utoka uja yani puse au utoka uba jawa tungeze mdu na behata ngabu wa behata wa hamizi mkwa njarenda nungu mkwa uya watabani kwa tungu hama amunga mdu na behata ya henyonga kabati mdu utoka uja dingoni harama hazi yangu amunga nja kanza ni njia harama afera wakane fumraru namjua na kusenu majuzi instruksyo namjua henda na ishiza utoka unambia shati katani wambia nukana buwa komor ezajiri nukana sirongwa otaj sinejeziwa chakabati hata ubehidi njafana direct na lapiza mdu njafanjaka hata shanga wangu wajibiwa weni wanifunge wafikiri kwa ika wanifungwa nchawasha mburube gamjua ufa gamina moho hakari hiviki ya mkana mwoke hisa ridhiki ya ukana moho weke hisa kabati mdu shida ni weri dhika hangu kabati mdu shida mtuo dunia ni kwa wakati na umbiwa ni mnezi mgu kujaja ni kwa wakati uja na mjoroha hafaki kabati mdu joka huja ni wanrika yao mka ujwe kwa mori inu 2019 wakaka wanrika yao kwa mori inu waka ujwe kwa wala ihe randi 2019 wadi waza ukana wala randi 2002 uja 2006 waka raisi wajara isi wambo ikisambi wajara isi wambo ikililu wajara isi wambo azali hene wakati watu wajara isi wanu ya komori kejandisa leo inu abwenge wangu kia umka ujo komori inu juzi na mkia umakinifu mjo kana wale komori kaya wanu mbachame kana mungu ujo wanu wajafanya mutufu adabu bango ujo wana mutufu adabu hamandawe izo sedi mamedishe kia zamba ngojo hujambe ngojo tofa dabu ngunde mdu mtofa dabu wa mandawe ya ngojo kahamba wati mdu mjau ya wati mdu mjau fanya nga una rogo hindi ukaza nongo hindi nga una hindi mtonisho chaka rutare jarumu wakati ya mandu mamenu kabane nti inu yuna wandu wa iwanye nti inu nga wandu wafana maha kumena miilishi vani hawanye nti inu wana mertenere Mustafa say chekinge yao wanuwa kumori na mhechi banga rambula nao Mustafa Said Mohamed Mustafa Said Mohamed Mustafa ngeyabo Mustafa check ngeyabo afanya mahaminga bipirizo ye juzi akaenda kandida wa Komori kamjamtamu sizoni na wede mburi ya wani ya ntinu wede mburi ya wani ya ya wana na mercenary ya late maisha hai pia pirizo ya late mvuzai pia pirizo ya late za ila wana pirizo wangabi
Ha? Ye juzi wakana kandida 2016 mumfanya bwa komori. Kamjina marenga wala wadhulumu mwatia. Hakanga rambuwa ntinu. Ngarambuwa mkomori. Mkomori mbuka jishwanza o bwa komori. Mkomori mbuka jishwanza o. Mkomori yo hanza ola umambonda abo. Mkomori yo hanza ola mdika yao umdando na hii. Wodo mkomori kayo mwanza. Wangu wangu mkomori kayo mwanza. Shaizura abe ke mkomori yo hanza mru. Mdu mabakweli, Mustafa Zey Cheki, hajoka leo inu, nge eruenti inu, yenge nda huu. Amo nge, amzambo banyo kana, ngarjo, baki harmazi hazizatu zinu, kabati mdu ituka yonzi, beke tene chifungwa wa hainu, titolabo jioni, yekele kaulunga lihe yao, yekele kaulunga lihe yao, ubeji lai mshangama, zemfianga zihe yao, ehazi inu, sina uparo ireje dingoni. Na kinyume zonro ambao. Yemanama Abdullah Abdul Hassan. Tiwa nanda mineo magobani. Rihadi sindro. Nyezi mungutu mfukisha roha na jo roha. Nana kapuma zahidi wakaya abwa ishe za nungu ya hamba. Ngujo roha. Nyezi mungutu mfukisha. Ngujo roha. Changa mifieri. Hei uzi yansoma. Nanga mjokoba hanyo yadi wange fieri. Hei azina mnanifanyao. Wajuka urungwa namba zibanje ukabati mbatabu. Shaka Abdullah Abdul Hassan. Mzi wangu. Ngefijeri zo nifanya ho. Wadunga na wame hata. Kabati mba problem. Awa ngebu wakomori. Kananjeni mambiyeni za jiri. Uhusu. Tufumu sana hata leo inu. Na mambiyeni ukana. Karna ure jayidingoni harme hazi inu. Ngarjo ifanya harme mastek. Ngarjo kritike. Ngarjo hambe zenda hao. Ngarjo hambe sohenda. Ngarjo unishu wakomore zijiru harme nti hao. Garjo hamba, hata mpaka zibadilihi. Riwono zinji, ripropozwa zinji, rambwa zinji, nukarja kubali. Wakati wakaezi. Wakati hata wakati unu watuka wanualole uinu, wanualole uinu, watuka ujuhu wakabala ngabu sirkali unu. Domir sezi, tipropozwa nga. Sinikuchambo hazi inga. Tipropozwa rali inga, domir sezi. Wakati uwa hata njini mlole uinu, njini mlole uinu, kamjaka ujua Facebook ya hindi. Kamjaka ujua siyasa hindi. Ti propose wazinga. 2007. Matuka ujua. Na zihara na bantuta. Hawukati amini. Hawukana. Kairi uyenshina hii. Ujo uwenendo. Kamitayari hini. Kamitayari. Omuri wangu pia. Nende pirizo. Kangamodo pirizo hazinu. Tuda pirizo batile ya mru. Ntoda pirizo batila piza mdu. Changa mwendo pirizo batama ukana aa. Sirikali ya zari zofanyao. Ema waziri wa hao. Kasti haki. Ema waziri wa zari zofanyao. Kasti haki. Cha. Garujo honana harumema katia jaona utasama ukana. Wanduika ya oga mni. Anzishia harumema watapu yangu mahususu. Katushida na mjibuni ukana. Ya telefoni. Ya hangwa tampaka na baranja zirenga. Changa mjo. Misenga mbabi harumema mesanjeri. Kwa hundu kaudo nandishia mbaba mesanjeri na mshudu tuwa jibu mbabi. Changa mdo utasama ikatirongwa nai. Na mwambiru kana. Garjuho nana tena. Mfumdawe kasaro hoso ni majwish. Ika jwish. Ndeha. Jibiwari ya rejeza tena. Yendo uonu. Kaonu kanguru rejeza nizu uonu. Shangari zabu kana. Kabati mutuka yon. Sarmenti inu. Beke ni kuru supreme. Beke ni kuru konstitusionel. Waduka urejeza lingoni harama. Yuzuri aminio. Yuzuri mbanga rifanyo. Hazika ndo rifanyo. Hata mpakande abo. Zeje mapia salamu. Asantum. Wa ila lika.